Babanya duse ni kulize. Huyu tenant huyu wa number 9, house number 9. Huyu ndio anagusha hii stima. Ni watoki yake na nini? Eh, kila wakati ti. Kama atalipa pesa ya sauti. Eh, inaweza kuwa atalipa pesa. Na anasubuaga sana. Sana. Brian. Eh. Kijana wa kusubua. Eh? Ndio ameingia. Brian, you know my wife. Unafaa hata wewe uvae kama max. Sio? Hii mdomo yako unafungua sana. Na wewe una kiuno kubwa na stanga zangu. Energy Radio.